Wakiwemo marais na mawaziri wakuu serikalini walifika Kasarani hii leo kuhudhuria uapisho wa William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya katika sherehe iliyojaa mbwembwe kochokocho, huku mataifa ya kigeni wakiwakilishwa na mabalozi na maafisa mbalimbali wakuu. Hebu na tupate taarifa hiyo. William Samoei Ruto ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya baada ya kula kiapo kwenye uga wa Moi Kasarani hapa jijini Nairobi, katika hafla iliyohudhuriwa na zaidi wa Kenya 1060. Vile vile, sherehe hiyo ilihudhuriwa na marais mbalimbali pamoja na ujumbe kutoka mataifa ya kigeni na viongozi wa Umoja wa Afrika. Marais wa Afrika Mashariki waliofika Kasarani ni pamoja na Yoweri Museveni wa Uganda, Samia Suluhu wa Tanzania, Paul Kigame wa Rwanda, Evariste Ndayishimiye wa Burundi na Salva Kiir wa Sudan Kusini. Wengine ni marais wa Somalia, Malawi, Comoros, Zimbabwe, Msumbiji, Congo Brazzaville, Djibouti, Guinea-Bissau, Ushelisheli, DR Congo, pamoja na waziri mkuu wa Eswatini na uabeshi. Aidha, mataifa ya Uchina, Israeli, Korea na Marekani yalituma ujumbe maalum kwa uapisho wa Rais William Ruto, huku mkuu wa Umoja wa Afrika Mashariki Moussa Faki Mahamat pia akihudhuria. Mzee Yoweri Kaguta Museveni. Akizungumza kwa niaba ya marais hao, rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amempongeza Rais William Ruto, akitilia mkazo kuwa kuboreka kwa uchumi unatokana na ukuzaji wa masuala mbalimbali ya kiwemo kilimo biashara pamoja na kuhakikisha kwamba viwanda vinakuzwa kwa wingi. According to my experience of 60 years, I would advise Africans to know that prosperity comes from wealth creation. You must create wealth. And wealth is not the same as natural resources. You may have natural resources, but you don't get wealth out of them. The wealth means commercial agriculture, manufacturing, services, hotels like hotels and ICT. Kwa upande wake, Samia Suluhu wa Tanzania amewapongeza wa Kenya kwa kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi, kiashiria kuwa anatarajia kufanya kazi zaidi na serikali ya Rais William Ruto, huku Evariste Ndayishimiye akielezea kuwa Kenya imeweka Afrika Mashariki kwenye ramani ya kidemokrasia, kwani hakuna vurugu iliyozuka baada ya uchaguzi. Nitumie fursa hii kuhakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Nina furaha sana Kenya kabisa, hakuna matata. Nichukue tena fursa hii niwapongeze wa Kenya wote kwa kufuata mioyo yao wakati wa kupiga kura na kuthibitisha kwa mara nyingine ukomavu wao wa hali ya juu na kuonyesha ulimwengu viwango vya demokrasia yao. Ian Keitani, Look Up TV. Na asante sana Ian Ketan. Umati wa watu waliovalia mavazi ya rangi ya manjano ulitawala uwanja wa Moi Kasarani, naibu wa rais Rigathi Gachagua akivuta umakini wa wengi alipojikanganya wakati wa kula kiapo. Bendera ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya iliyo na mchoro wa troli ilipandishwa, huku yake rais mstaafu Uhuru Kenyatta ikishushwa. Hizi ni mbwembwe zilizoshuhudiwa katika uwanja wa Kasarani. Hebu